saini mswada wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu nchini. Idadi ya ajali za barabarani yazidi kuongezeka katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Mbunge mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kiambu Anne Wamuratha anza mpango wa kuwapa mafunzo vijana wa kiume, huko serikali ikizidi kupigana na pombe haramu na dawa za kulevya. Na mkufunzi wa timu ya Rising Stars Salim Babu asema timu yake iko ange kushiriki katika dimba la mataifa manne huko Malawi. Na kusalimu kwa ufahari mkubwa tokea papa hapa kwa mambo fikra, ikiwa leo ni jioni ya siku ya Jumanne tarehe 19 mwezi Machi mwaka 2024. Sema nami kwenye mitandao ya kijamii, upande wa Facebook moja kwa moja Gtn TV Digital, upande wa YouTube vile vile Gtn TV Kenya. Nambari yetu ya rafa fupi ni 0725737228. Ukitaka kulonga nami kama mtu binafsi, ukurasa wangu wa Facebook ni Munano Makumi, na bila shaka langu jina na kwenda Munano Makumi. Rais William Ruto hii leo ametia saini mswada wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu na kufanya sheria. Mswada huo umekuwa ukipingwa na viongozi pamoja na Wakenya mbalimbali, ukidaiwa kuwa hujumu wananchi, swala ambalo lilifanya vipengele kadhaa kuweza kurekebishwa kabla ya kupitishwa bungeni. Akizungumza katika hafla hiyo iliyofanyika katika ikulu ya Nairobi, rais alidokeza kwamba hakuna mtu yeyote atakayesazwa kulipa ushuru katika sheria hiyo mpya. Sasa Wakenya watatakiwa kulipa asilimia 1.5 ya mishahara yao, sheria itakayoanza kufanya kazi mwezi Aprili mwaka huu. Mwandishi wetu wa habari Alex Gikonyo anatukujira dogoda letu la GTN na taarifa hii. Baada ya bunge la Seneti na bunge la kitaifa kupitisha mswada wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu wiki jana, Rais William Ruto ametia saini mswada huo tata kuwa sheria. Rais Ruto alitia saini mswada huo katika ikulu ya Nairobi, hatua ambayo itarejesha makato ya ada ya nyumba ambayo yalikuwa yamesitishwa hapo awali. Bunge la Seneti na bunge la kitaifa zilipitisha mswada huo wiki jana baada ya kufanyia marekebisho kadhaa yakiwemo kushirikisha serikali za kaunti. Baada ya mswada huo kufanywa sheria, waajiriwa wote watakatwa 1.5 kutoka kwa mishahara yao ya kila mwezi. Ushuru huo ulikuwa umetangazwa na mahakama kuu mwaka 2023 kuwa kinyume na katiba, na baadaye mahakama ya rufaa ikakubali uamuzi huo ikishikilia kuwa tozo hilo halikufuata utaratibu wa kisheria. Hata hivyo, serikali ya Kenya Kwanza imeshikilia kuwa kusimamishwa kwa mswada huo kulitoa nafasi ya kurekebisha. Kulingana na sheria hii mpya, atakayenufaika na nyumba hizi za bei nafuu lazima awe Mkenya aliyezidi miaka 18, na ni sharti Mkenya huyo alipe amana ya 10% kulingana na dhamana ya nyumba anayoitaka. Aidha, Wakenya wanaoishi kwa uchochole, wajane na walemavu watapewa kipaumbele katika sheria hii mpya. Akidadavua baadhi ya hoja zilizomo katika sheria hiyo, mbunge wa Molo Kuria Kimani alieleza kwamba kila nyumba itasajiliwa kulingana na namba ya mamlaka ya kukusanya ushuru nchini, na mmiliki hatakubaliwa kamwe kuiuza. Juu ya hayo, Excellency, Kenyans were worried ya kwamba wabwanyenye wataweza kununua hiyo nyumba zote wakuwe zao, alafu waweze kuziuza back into the market kwa bei ambayo iko juu kwa sababu iko affordable. Na kwa hivyo tukaongezea kipengele kingine ya kusema 1 KRA pin 1 house. Kwa hivyo utaweza kuchukua zaidi ya nyumba moja. Na juu ya hayo pia Senate wakamake amendment ambao tulikubaliana nayo kama National Assembly ya kwamba hautaweza kuuza hiyo nyumba even after buying it. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi wakati wa hafla ya kutia saini mswada huu wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, Rais William Ruto alidokeza kwamba kila Mkenya ana jukumu la kulipa ushuru wa sheria hii bila kubagua cheo ama nafasi aliyonayo uongozini. Vilevile rais aliongeza kwamba ujenzi wa nyumba hizi za bei nafuu utachangia pakubwa kuheshimisha kila Mkenya na kumwepusha na maisha duni. This program will make it possible for a mama mboga who today pays rent at 3,000 to pay 3,000 and own a home in Kenya. It will give a chance to a border guy and every hustler in Kenya who today lives in a shack that has no water, that has no electricity, that has no access, that has no sanitation.
It's going to dignify their lives. Waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi alidokeza kwamba katiba ya kitaifa inaruhusu Wakenya kuishi katika maeneo bora pamoja na kupata maji safi, na wanaokosoa mipango ya serikali ya kufanikisha haki hizi kwa Wakenya wanapaswa kukoma. Cherry picking of constitutional provisions is one of our most unfortunate habits as Kenyan people, because providing shelter to all Kenyans is a constitutional provision. Providing water to all Kenyans is a constitutional provision. Providing education is a constitutional provision. And so is the need to provide free and open conversation and dialogue. But the problem is that we have been spending so much time cherry-picking the convenient ones. Mudavadi ambaye pia ni waziri mkuu aliwashukuru wabunge kwa kuhakikisha kwamba sheria hii imepitishwa. Excellency, we must commend you. We must commend the legislators. We must commend the planners that on this one they have held the bull by the horns. Nikiripotia runinga ya Gtn, jina langu ni Alex Gikonyo. Idadi ya ajali za barabarani imezidi kuongezeka katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, kuna kwamba idadi ya watu waliofariki kutokana na ajali hizo ni zaidi ya 4,000. Katika siku mbili zilizopita, zaidi ya watu 20 wameweza kupoteza maisha yao kutokana na ajali hizi, huku wengine wakiachwa wakiuguza majeraha. Akizungumza katika kaunti ya Kisumu leo hii, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amedokeza wasiwasi kuhusu swala hilo, akisema kuwa watu wengi wameachwa vilema baada ya ajali hizi kufanyika, na kuongeza kwamba hatua kadhaa zinapaswa kuchukuliwa ili kujiepusha na ajali hizi. Edna Maina anaarifu. Katika ajali iliyotokea kwenye barabara ya kaunti ya Bomet, watu 5 walifariki huku wengine 18 wakijeruhiwa baada ya gari la abiria 14 kugonga trekta. Kulingana na walioshuhudia tukio hilo, dereva wa gari hilo linalomilikiwa na kampuni ya Bomet Travelers alishindwa kulidhibiti gari kwenye mteremko mwendo wa saa 4 usiku. Miili ya marehemu ilihamishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Tenwek, huku majeruhi wakipokea matibabu katika hospitali ya Tenwek. Katika ajali nyingine, wanafunzi 11 wa chuo kikuu cha Kenyatta walifariki na wengine 21 kujeruhiwa Jumatatu jioni baada ya basi lao la chuo kugongana na lori katika eneo la Maungu Voi kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Voi, Dasala Ibrahim, alisema waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali zilizo karibu na eneo hilo. Basi hilo lilikuwa likiwasafirisha wanafunzi wakielekea Mombasa kwa safari ya kimasomo. Waliojeruhiwa walisafirishwa kwa ndege kwa matibabu maalum, huku naibu wa chansela wa chuo kikuu hicho Profesa Paul Wainaina akizuru hospitali ya rufaa ya kaunti ya Moi mjini Voi leo ili kuangalia hali ya wanafunzi hao. Ni katika ajali nyingine ambako kulikuwa na tukio la kutisha asubuhi ya leo lililotokea katika eneo la CBD katikati mwa jiji la Nairobi, lililohusisha mgongano kati ya matatu mbili kwenye barabara ya Haile Selassie, ambapo watu kadhaa walijeruhiwa baada ya matatu waliokuwemo kupinduka. Tukio hili lilifuatia tukio lingine huko Migori, ambapo watu kadhaa walipoteza maisha yao katika mgongano kati ya gari la Nissan na gari la kibinafsi katika daraja la Kuja. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ametoa wasiwasi kuhusu ajali za barabarani, akisema zimekuwa janga kubwa. Alizungumza akiwa mjini Kisumu leo. Kindiki alisema kuwa maisha ya watu wengi yamepotea kutokana na ajali za barabarani na hatua zinafaa kuchukuliwa. Tumekuwa na ajali. And I think the problem of road traffic
accidents is becoming a big problem. We've been losing many people, including here in Western Kenya and also other parts of the country. Time has come for us as a country to crack down on all the errant drivers, to crack down on all unroadworthy motor vehicles, and also to enforce the traffic laws of our country to the letter to avoid these needless deaths. Nikiripotia runinga ya GTN, jina langu ni Edna Maina. Na kazi nzuri mwandishi wetu Adna Maina. Ni vyema mpenzi mtazamaji, tukiwa katika mchakato wa kila siku wa kuweza kutumia barabara zetu, tuweze kuwa waangalifu zaidi na tuweze kujichunga sana. Usikubali kuweza kunywa vileo ama kunywa pombe na kuweza basi ama kutumia mihadarati yoyote ile na uweze kuendesha gari vile vile. Kwamba usikubali kuendesha gari iwapo unahisi wewe mwenyewe umechoka, wewe mchovu, ama ukiwa basi unahisi usingizi, ama iwapo wewe ni mgonjwa, basi usikubali kuendesha gari, manake huenda ikachangia pakubwa katika ajali hizi kuzidi kutendeka. Vile vile usikubali kuendesha gari na ambalo halina shida yote ile. Kwanza pelekea wale mekanika, kisha baadaye wakishaitengeneza wewe basi ingia kwenye barabara na uitumie. Vile vile wanaotembea kwenye barabara hizo, labda wenyewe wanatumia barabara hizo kwa njia nyingine kwa miguu, basi ni vyema tujichunge vile vile, ndipo angalau tusaidie kupunguza idadi ya ajali hizi na ambazo zinazidi kuongezeka kila uchao, huku nikituma rabirabi zangu kwa jamaa wote ambao waliweza kupoteza wapendwa wao, na haswa katika ajali ya barabara iliyotendeka usiku wa jana na kuweza kuacha wanafunzi kadhaa wa chuo kikuu cha Kenyatta wakiwa basi wameiaga dunia usiku wa jana, pamoja na wengineo waliokuwa katika basi hilo na ambalo liligongana na lori hapo usiku wa jana. Hivyo basi tunatuma rabirabi zetu pamoja na wale wote ambao wameacha na jamaa zao kupitia ajali za barabara na ambazo zimeweza kutendeka leo hii. Nimeona takriban ajali mbili, vile vile moja ikihusisha mpaka gari na maafisa wa polisi imeweza basi kutendeka. Hivyo basi yote 9-10 tuhakikisha kwamba tunajichunga sana wakati tunatumia barabara zetu. Mkutano kati ya muungano wa madaktari KMPDU na wawakilishi wa serikali kuu katika afisi za Wizara ya Leba umetibuka kwa muda baada ya wakuu wa madaktari kulalamikia kutotekelezwa kwa maelewano maalum ya uajiri kama yalivyowasilishwa kwenye mkataba wa mwaka 2017. Aidha, KMPDU imetengeza kwamba mgomo wa wahudumu wa afya bado ungalipo. Called for a mediation or negotiation meeting this morning, but then we realized that the Ministry of Health, the Ministry of Public Service, the COG, the Council of Governors and the counties and SRC have all sent lawyers in the meeting. Somebody may think we're actually in the court because all lawyers are presented, and therefore none of them is a decision maker on any issue. So we are saying that government is happy when the strike is ongoing because we've joined them on strike. And we are saying our strike is continuously on. We want them to send to us people in a meeting who can make the decision. While we are in this meeting, we've also learned with dismay that the Ministry of Health, the CS Health, wrote to SRC on 11th of March 2024 to reduce the salary of doctors, and particularly here by medical doctors, medical interns, by 91%. And SRC responded 2 days later with a letter actually reducing the salaries. So we are saying that the Ministry of Health and the government in entirety are enjoying this particular strike. We can't allow the strike, the strike that we went to for 100 days, where we negotiated and have a collective bargaining agreement that has been deposited as a court order, being trapped or being stayed. Huku mchakato wa kupambana na pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya unazidi kushika kasi nchini, mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kiambu Anne Wamuratha ameanzisha mpango wa kuweza kuwapa mafunzo na kupeana mawaidha ili kuokoa maisha ya mtoto wa kiume. Kulingana na Wamuratha, mpango huo unalenga kuwajengea ujuzi wa kutekeleza njia mpya ili kuzuia pombe haramu kwa msingi wa jamii yenye ubunifu kamili. Mwandishi wetu Anne Bukora anaarifu. Juhudi
juhudi za kupambana na pombe haramu na dawa za kulevya zikizidi kunoga nchini, mbunge wa kaunti ya Kiambu Anua Muratha ameanzisha mpango wa kuokoa mtoto wa kiumbe. Mwakilishi huyu akizungumza na maafisa wa maendeleo ya wanawake wakati wa warsha ya mafunzo ya siku 3 huko Thika, Muratha amesema mkakati mpya ulikuwa matokeo ya utafiti wa kina uliofanywa na kaunti ya Kiambu kulingana na takwimu kutoka idara ya upelelezi DCI na mashirika mengine yasiyo ya serikali, kuona kumekuwa na kesi za afya ya akili na kuongezeka kwa visa vya mauaji, ubakaji na ushirikina miongoni mwa mengine. Vita ile nimekuwa nayo ni ya kulingana na shida ambazo boy child hupitia. Na nimekuja kuona katika research yangu ya kwamba kuweza pia kuokoa boy child itabidi pia utumie wamama. Wanaume wanaokolewa kupitia mama. Wanaume wasaidiagi wanaume wale wengine. Na kama siku hii ya leo tuko na wamama ambao tumeanza pale mashinani kuwa train wamama hawa. Tumekuwa tukitrain wakati mwingine mapasta hapa Thika, tumeamua tutrain wamama wa maendeleo ya wanawake ndio pia nao watusaidie kuongea na hawa watoto. Nyambura Mwangi ambaye ni afisa wa maendeleo ya wanawake wa Thika amesema kuwa wameunga mkono mapambano dhidi ya pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya, akieleza kuwa nchi itakuwa ikipoteza kizazi kuona juhudi za pamoja hazijachukuliwa kwa umakini inavyohitajika. Situation ya hapa kwetu Thika ni mbaya sana kwa sababu hapa Thika mambo ya msongo wa mawazo imefanya vijana wakaingia mambo ya drug addiction. Unakuta wanakunywa vitu ambavyo vinawalewa bila kujijua. Unakuta hata wanatumia kikombe kimoja vijana kama 10. Kama saizi ninaongea, mimi ni mmoja wa mzazi ambaye nimepoteza kijana yangu kwa sababu ya tuberculosis. Lakini tumeongea hiyo pamoja na serikali yetu ya hapa Kiambu County, wataendelea mambo ya tuberculosis iangaliwe. Vijana wafundishwe, wacha kutumia kikombe kimoja na mwenzako. Jacinta Siambua ambaye anawakilisha watu wenye ulemavu amesema hawakujiepusha, huku akieleza katika mtaa wa Kiandutu kuwa mabanda yamekuwa mahali pa kuficha pombe haramu na dawa za kulevya na kuwa watu wengi wanaoishi na ulemavu wamekuwa wachuuzi na watumiaji wa dawa za kulevya. Ukiwa kama mwanadamu, chochote kinatumiwa ni mtu ule ambaye sio mlemavu wanatumia, kwa sababu wao ni wanadamu kama wale wengine. Kwa sababu unajua inzi moja hufanya ng'ombe mzima oze. Kwa hivyo wao hutumia, na ningeuliza serikali pasa kuingia, usiambiwe huyu ni mlemavu hata shikwa ama hata acha kwa sababu yeye ni mlemavu. Kwa sababu hao ni walemavu, ni wazazi. Mtu amezaa ako na watoto amewaachilia kwa sababu ya mambo ya darati. Sasa wametaka serikali itoe mamlaka yake ili kuokoa kizazi, kieleza kuwa wanawake wako tayari kusaidia na kufanya kazi na polisi ili kutambua wachuuzi na maeneo ya pombe haramu. Sisi kama kina mama, sisi ndio tumeathiriwa sana. Kwa sababu sisi ndio tunajua uchungu wa kuzaa na uchungu wa mtoto. Kwa sababu wakati hii pombe imeendelea, tunaona kizazi chetu kinapotea. Na ndiposa tunasema iendelee, acha tu pombe safari moja. Lakini kuwe na mafundisho. Ikiendelea kufungwa, ikiendelea kusimamishwa, tuelimishe walevi ili wakaweze kupata maarifa vile wanaweza kuacha, ili wakaweze hata kujua mambo ya Mwenyezi Mungu. Kaunti ya Kiambu ni kaunti ina host watu from all over Kenya. Kwa hivyo ni kaunti ya everybody in all the 47 counties. Na kwa hivyo katika hapa kuna shida hizo nyingi sana za mental health kwa sababu ya influence pia ya Nairobi. Na kwa hivyo tumekuwa tukisema ya kwamba, nilisema wakati wa campaign nitasaidia watu kudili na hiyo issue ya mental health. Na kwa hivyo tumekuwa tukipambana nayo. Mokora, runinga ya Gtn. Mpenzi mtazamaji, siku zote na kurai ni vyema tuzidi kuunga serikali mkono katika mchakato mzima wa kuzidi kupigana na vileo pamoja na matumizi ya dawa za kulevya na ambazo zinazidi ambazo zinazidi kuathiri vijana wetu na hasa kutoka bara hili la Mlima Kenya Kati. Hivyo basi ni vyema tuzidi kushikilia serikali wakati iko kwenye mapambano haya ya kupigana na vileo hivi. Taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kiambu na hasa yake mwandishi wetu Mukora inanipa nafasi ya kwenda mapumzikoni kwa kidonyo tu. Nikirejea nina taarifa chako, usitakiondoka.
Thikũ ici andũ aingĩ nĩ maragio nĩ mũrimũ wa nerves ũrĩa ũhutagia magũrũ, ciande, ciara, marũngo maku makaga hinya, ũgaikara ũkĩgandaga, kũrĩo nĩ kĩongo kaingĩ, maitho maku makaga hinya, ũgate gĩtaranĩrio. Nĩkĩo thibitarĩ wa Naye Health Clinic ĩrĩa ĩtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Mwangi ĩrakũmenyithia ĩna ũhoti wa kũriũkia nerves ciaku kaimana. Oho nĩ mathondekaga mathĩna ma gĩthũri kũhingĩkana, ulcers, goita na ĩngĩ mĩingĩ. Monekaga kũ? Mũthenya wa Jumatatũ monekaga Mahesh Hotel kũrĩa Murang'a kũrigania na bengi ya KCB. Waĩrĩ monekaga Thika Rwambogo Building kũrigania na stage. Wagatatũ monekaga kũrĩa Gĩthũngũri Diplomat House kũrigania na stage. Wakana nĩ Ramithi monekaga Maĩ Mahiũ Mathingira House kũrigania na stage ya Limuru. Wagatano monekaga Nairobi Nyamakima Mololine House. Naguo Jumapili monekaga Nyeri Star kũrigania na supermarket ya Naivas. Tia kũrĩra rĩngĩ tondũ Naye Health Clinic ĩhaha nĩ tondũ waku. Kuohoro makĩria mahũrĩre thimũ nĩyo 0725815641 0725815641. Naye Health Clinic, ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ ũtonga waku. Do you have a skill but lack certificate to certify that indeed you're qualified? Je, una ujuzi lakini huna cheti? Join the Kenya National Qualifications Authority in collaboration with the State Department for TVET on 22nd of March 2024 from 8 a.m. at KICC Nairobi for the launch of recognition of prior learning policy as well as graduation of the first pilot program of RPL in Kenya. RPL is a process of assessing and certifying your knowledge, skills, and competence against prescribed standards of learning outcome, regardless of when, where, and how they were acquired. Join us to learn more on RPL. This message is brought to you by Kenya National Qualifications Authority through the Ministry of Education in collaboration with the other government ministries, stakeholders, and partners. RPL. Jua kali hadi geti kali. Wena itangatho ngererikinyire ya Kenya na njira ya mwanya, itangatho ria biacara, wendia wa migunda, magongona ngũrani ta kũmenyithia mũingĩ motungata marĩa kambuni yaku ĩraheana kana kũmenyithia mũingĩ mathomo marĩa thukuru waku ũraheana, imenyithia ciaikua hamwe na motungata mangĩ. Ũka wonjorire na ithuĩ na thogora mũbacĩrĩre. Twarire kũgerera thimũ namba 0742606195 kana email nĩyo sales@gtntv.co.ke kana ũtũcire wabici-inĩ citũ GCTC Complex, former Othaya Teachers College, GTN TV, mũciĩ wa iheo na tarada. Naam, karibu tena. Na michezoni ni kuwa mkufunzi wa timu ya taifa ya soka ya vijana chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 almaarufu Rising Stars Salim Babu amesema kuwa vijana wake watawania kunyakua taji la mashindano ya mataifa manne yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 23 hadi yatakayoandaliwa tarehe 21 hadi tarehe 23 mwezi huu nchini Malawi. Kikosi hicho kinatarajiwa kuondoka nchini jioni ya leo kwenda kushiriki katika mashindano hayo. Haya yanajiri huku timu ya taifa ya Harambee Stars vilevile ikishiriki katika dimba la mataifa manne huko Lilongwe, Malawi, mashindano yatakayofanyika ama yatakayofikia kikomo mnamo tarehe 26 mwezi huu. Tukiendelea tournament tuweze kushinda hizo game zote mbili kwa sababu ni game semi final na finali. Sasa imekuwa na dropping back tunaenda kushinda. Kwa vijana ready, tunatoka set kila kitu mind na technical bench na kila mtu tukaongea naye. So tuna make sure kila kitu kwa sababu ni team tumekuwa nayo kuanzia under 18 tumekuwa na karibu 3 weeks huko na Kisumu. So tumekuja hapa leo tumekaa nao 1 week. Kwa kwanza hakuna football utaka kulose. Na join enda kwa tough tournament juu maybe atujui ya
I feel tuko well prepared to face anyone who comes before us. Na bila shaka tunawatakia timu ya Rising Stars ushindi katika mechi hizo, huku vile vile tukiwatakia timu ya Taifa Harambee Stars ushindi. Lakini kumbuka kwamba timu hii ya Rising Stars ama ya vijana wasio zidi umri wa miaka 20 huwa ina mkufuzi na Ben Salim Babu. Hawatakuwa na huduma za mshambulizi Ingavi na ambaye ako pale Marekani, ambapo huwa katika shughuli zake na katika akademia moja huko Marekani. Vile vile hawana huduma za kijana muhimu sana haswa katika safu yao ya ushambulizi Aldrin Kibet, na ambayo bado yuko pale kwenye akademia kwenye taifa la Hispania. Kwa hivyo watakwenda kupiga mechi hizo ama dimba hilo bila huduma za washambulizi wawili Aldrin Kibet pamoja na Ingavi, na ambao hawakuweza kushirikiana kwa sababu na ambazo tutakuwa tukikufahamisha sababu zizipi haswa ambazo zilizuia vijana wote wawili hao kuenda basi kushiriki katika dimba hilo. Mshindi wa mashindano ya mbio za magari za division ya kwanza mwaka 2021 Akif Virani ananuia kukamilisha awamu zote za makala ya mwaka huu za mbio za magari za WRC Safari Kenya zitakazoandaliwa mjini Naivasha juma lijalo. Akif ni miongoni mwa madereva 4 watakaoshiriki kwenye kitengo cha WRC2. As far as preparation goes, we've probably done our best, and that's what matters. So then the next part is up to me when we're behind the wheel in the Feeling confident for the race, yes. Just some small issues we had yesterday in the test with hydraulics on the brakes and on the clutch. It was leaking a fair bit, but it was nothing major. We managed to sort it out, and then we were able to get into our testing program that we had yesterday. Tukisalia kwenye mashindano ya Safari Rally ni kuwa mshindi wa sasa wa mashindano ya Safari Rally Karan Patel ana uhakika kwamba yuko tayari kushindana na wachezaji wakubwa katika mashindano ya mwaka 2024 ni mwaka huu inayotarajiwa kuanzia Machi 28 hadi 31 huko Naivasha. Dereva huyo wa timu ya KCB Racing na msaidizi wake Joseph Khan watachuana katika gari la Skoda Fabia R5 chini ya jamii ya mashindano ya kitaifa ya rally ya Kenya KNRC. As far as preparation goes, we've probably done our best, and that's what matters. So then the next part is up to me when we're behind the wheel in the actual rally for me to do my best, because the teams will have done their best in preparing for the race. Yeah. Well, the game plan would be definitely still to attack as it was last year. Thankfully and very gratefully, we have now engaged with KCB for the second year in a row. We were the KCB drivers last year in the WRC. We were also the KCB bank drivers for the Africa Rally Championship, which we won last year. And I think that has helped them get some confidence in us. At the same time, we are very happy with working with them. And I think the partnership is quite beneficial mutually. Na tunawatakia kila laheri madereva wote na ambao watashiriki katika michezo ama awamu hii ya michezo ya Safari Rally huko Naivasha, michezo ambayo itachukua takriban siku 3 kuanzia tarehe 28 hadi tarehe 31. Tutakuwa basi moja kwa moja tukiwa ange kabisa kukufahamisha yatakayojiri katika mji huo wa Naivasha, County ya Nakuru. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina la ziada ila kutia kikomo na kukuja jamvi letu na muhtasari wa runinga Gtn Saa Moja. Lakini kwenye ukurasa wangu haswa naona watu wanazidi kusema nami sana. Namuona Yuagalo Wambo anasema kwamba yuko mitamboni sana akiwa katika mji wa Kimbo, kaunti ya Kiambu. Faith Mwangi anasema yuko mitamboni akiwa maeneo ya Ruiru. Shiko Ali anasema kwamba Kiambu wako mitamboni. Skora Mudhoni anasema kwamba
One of my favorite classmates anasema kazi nzuri sana kwa katika kaunti ya Murang'a. Massimo anasema kwamba kazi nzuri naifanya, ipo siku, hakika bila shaka ipo siku na siku itakuwa njema katika kutoka kaunti ya Murang'a. Na muona vile vile Ferista Mwina anasema kwamba Kiswahili mufti sana. Asante sana, tuzidi kujituma kaka. Naitwa Nairobi Gatuma akiwa katika maeneo ya Kiambu na haswa katika kaunti ile ya Kiambu na haswa eneo la Ruiru. Na muona vile vile Stella Gigs anasema kwamba yuko mitamboni. Na muona Deno Kalusi anasema kwamba inshallah. Asante sana Jose DJ Tiazi anasema kwamba kazi safi wafanya bro. Kisha namuona Ken Brown anasema kazi safisha, anasema kwamba iko juu sana. Anasema vile vile ipo siku, na bila shaka mimi nasema ipo siku na siku sio nyingine bali itakuwa ni siku njema. Patricia Makumi vile vile anasema kwamba yuko mitamboni, yuko katika maeneo ya Ruaka. Vile vile anamuona anaitwa Nekumika anasema kwamba yuko mitamboni. Ni baadhi ya rafa na ambazo zinazidi kumiminika kwenye ukurasa wangu wa Facebook na hasa mitandao yangu binafsi ya kijamii. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, dhati ya shukrani kwa kuteua kama kitovu cha taarifa zako sadikifu, bainifu na sanifu, na sio leo tu wala kesho bali ni siku zote. Kumbuka kwamba itimi hapo mida saa 3 usiku utaungana na mwenzangu Moridhi Ichura. Siku zote kabla niondoke studioni kwa mondoko wa kudunda, lazima nikuache na dibaji la siku. Sikiza hii na usikize kwa makini. Hakuna dawa ya mende na ambayo hutoka shilingi 20 hautapata dawa ya kuwaua panya itakayotoka shilingi 20, na vile vile hakuna dawa ya kuamaliza mbu na ambayo itatoka shilingi 20. Ni kileo kipi hicho na ambacho utauziwa pesa kidogo sana na uweze kulewa na bila hata au unaweze kupokea mpaka wakati utaweza kupoteza fahamu? Jitahadhari sana na vileo na ambavyo unavitumia, kwani wasema husema dawa ya konokono ni chumvi. Atafakari hayo ijapokuwa si tafakari ya babu. Salia na Mwenyezi Mungu kwa kwamba inawezekana tukiwajibika. Rangu jina ni Munano Makumi. Alamsiki.